And then he prepared the wood. Alafu akaandaa kuni And Isaac. na Isaka. When he lifted his hand Alipoinua mkono wake to sacrifice him, kumtoa sadaka, then the Lord spoke from heaven. kisha Bwana akanena toka juu mbinguni. And said, Abraham, Abraham. Akasema, Abrahamu, Abrahamu, Don't touch him. usimguse. Do him no harm. Usimfanye dhuru lolote. Remember, Kumbuka, this was the promised child. huyo alikuwa ndiye mwana wa ahadi. And what was the blessing of Abraham? Na baraka za Abrahamu zilikuwa The zipi? blessing of Abraham Baraka za Abrahamu was that the Messiah would come from his lineage. ni kwamba Masihi angetoka katika ukoo wake. That's why you see Melchizedek appears. Na ndio sababu unaona Melkizedeki anakuja, The first appearance of the Messiah. kuonekana kwa kwanza kwa Masihi, And then he blesses the very lineage through whom he is coming. ambaye anabariki ukoo ule ule kupitia kwako ambao atakujia. It is like saying, Ni kana kwamba kusema, tomorrow I want to come for dinner here. kesho ninataka nije chakula cha jioni hapa, But I'm going to send some people. lakini nitawatuma watu fulani. I'm going to come Nitakuja the day before siku kabla and get some cold sodas and put in the fridge. na nichukue soda baridi niweke kwenye friji, Cold water in the fridge. maji baridi kwenye friji, Warm water in the fridge, not the other way around. Warm water in the fridge. maji yaliyomoto kwenye friji. Bring the lamb for the dinner or whatever. Alafu nilete mwanakondoo huyo wa chakula cha jioni au chochote kile, Because I know that this family is not able. kwa sababu ninajua kwamba hii jamii haijiwezi. They cannot measure to my standard. Hawawezi kufikia viwango vyangu, For everything to go well tomorrow, ili kwamba kila kitu kienende inavyopasa hapo kesho. let me first come and put things in place and bless them. Wacha kwanza nikuje niandae mambo na niwabariki. And so tomorrow when I come, Na kwa hivyo kesho nitakapokuja, everything is going as to plan. kila kitu kinaenda kulingana na mpango. That is why he came to bless Abraham. Ndio sababu alikuja kumbariki Abrahamu, That when the dispensation would materialize, kwamba majira yatakapofika, then everything would go right according to the plan of God. kisha kila kitu kitaenda sawa sawa na mpango wa Mungu. But when you see now, Lakini unapoona sasa, when there is an offering that is going to be made here, wakati kunayo sadaka ambayo inaenda kupeanwa hapa, and this offering na hii sadaka is supposed to be Isaac. inatakikana iwe ni Isaka. Listen, precious people. Sikiliza watu wa dhamani, As he was preparing alipokuwa anajiandaa to offer Isaac, kumtoa Isaka kama sadaka, he was aware alikuwa anajua that this is the son, kwamba huyu ndiye mwana, the spiritual son, mwana wa kiroho, through whom the Messiah would come kupitia kwaye ambaye Masihi atakuja and redeem humanity. na kuwakomboa wanadamu, But by faith, lakini kwa imani. that's why Abraham is the father of faith. Ndio sababu Abrahamu ndiye baba wa imani. He decided to say, for the sake of the blessed son, Aliamua kwamba kwa sababu ya mwenye baraka, I am ready to lay down the blessing. niko tayari kuweka chini baraka. And yet in Hebrew they say, Na ili hali katika Ibrania wanasema, my son Isaac, mwanangu Isaka, let your heart not be troubled. wacha moyo wako usifadhaike. The Lord God Almighty, Bwana Mungu mkuu mwenyezi, the God of Israel, Mungu wa Israeli, he will see to it ataionea that he provides the lamb kwamba atapeana mwana kondoo for the sacrifice. wa dhabihu. And when the hour came, Na wakati saa ilipofika, behold, there was a ram tazama kulikuweko na mwana kondoo caught in the thicket aliyeshikwa kwenye kichaka by its horns. kwa katika pembe zake. And Abraham took him Ibrahimu akamchukua and sacrificed him. akamtoa sadaka. And on that day it is said, Na katika hiyo siku yasemekana, immediately Abraham saw a vision pale pale Abrahamu akaona maono when Jesus was crucified on the cross. wakati Yesu aliposulubishwa msalabani. Precious people, Watu wa dhamani, now you can see sasa unaweza kuona the supremacy of the Melchizedek's priesthood. ukuu wa ukuhani wa Melkizedeki.
you can see clearly unaweza kuona wazi kabisa that even this prefiguration, ya kwamba hata katika kuonekana kwake tangulizi, this prophetic act, hiki kitendo cha kiunabii, when he brought the bread and the wine, alipoleta mkate na divai, it was a foretelling, ilikuwa ni ashirio, a foreshadowing, ilikuwa ni kivuli kijacho, that behold, kwamba tazama, I am coming back, ninarudi tena, and this is my body na huu ndio mwili wangu that has been broken for your sins. ambao umevunjwa kwa ajili ya dhambi zenu, This is my blood na hii ndiyo damu yangu that has been poured for you ambayo imemwagwa kwa ajili yenu on the cross. msalabani. I am coming back. Ninarudi tena. In other words, Kwa maneno mengine, I will be back. nitarudi. The Lord was saying. Bwana alikuwa akisema, And when I come back, na nitakapokuja it is total redemption. ni ukombozi kamilifu. Let us move to the next level. Wacha tuende kiwango kifuatacho. Precious people. Watu wa dhamani. Hallelujah. Haleluya. You see that the presentation of Isaac, Waona kwamba kupeanwa kwa Isaka, his only son, mwanawe wa pekee, was a prefiguring ilikuwa ni onyesho la kutangulia of what Jesus, ya kile ambacho Yesu, the Lamb of God, mwana kondoo wa Mungu, the darling of heaven, kipenzi cha mbinguni, the one and only Son of God, mwana wa Mungu mmoja na wa pekee whom he loves, ambaye anampenda, that will be offered on Mount Moriah, kwamba angepeanwa katika mlima Moria, in the region around the Moriah. katika maeneo hayo ya Moria. I want to move to a very important thing. Nataka niende kwa kitu muhimu sana, Since we have now seen kwa sababu sasa tumeona the supremacy of the Melchizedek priesthood, ukuu wa ukuhani wa Melkizedeki. I want just to explore slowly by slowly Ninataka nitazame pole pole, hatua kwa hatua, the features zile asilia of this day za siku hii that the Lord is celebrating. ambaye Bwana anaisherehekea. And he says Na anasema in John chapter 1 that we read, katika Yohana mlango wa kwanza tulioisoma, he says anasema that in the beginning was the Word, ya kwamba hapo mwanzoni kulikuwepo na neno, and the Word was with God, na hilo neno lilikuwa na Mungu, and the Word was God. nalo neno lilikuwa Mungu. And now I know Na sasa ninajua that this Melchizedek kwamba huyu Melkizedeki is actually the lion of the tribe of Judah. kwa hakika ndiye simba wa kabila la Juda. So he is the Word. Kwa hivyo yeye ndiye neno. And so this means Na kwa hivyo hii inamaanisha that when you go through the whole Bible, ya kwamba unapopitia Biblia yote, no wonder si ajabu you cannot find the word rapture. hawezi kulipata hili neno unyakuzi. It is such a big blessing. Ni baraka kubwa sana sana. Kenya, you are blessed. Kenya umebarikiwa. And this precious couple from the UK, Na huyu bwana nabii wake wa zamani kutoka UK, Mombasa, you are so blessed. Mombasa umebarikiwa. Because now Kwa sababu sasa you can hear direct from the throne of God. unaweza kusikia moja kwa moja kutoka kwa kiti cha enzi cha Mungu. While people are scratching their heads Ikiwa watu wanakunakuna vichwa vyao and tearing their hair, na kurarua nywele zao, where is this rapture in the Bible? hii unyakuzi iko wapi katika Biblia? How come I don't find it? Je, yawezekanaje siipati? For you now you know Kwenye nyinyi sasa mnajua how your God in heaven called that day. jinsi Mungu wenu aliye juu mbinguni anaiita hiyo siku. He calls that day Anaiita hiyo siku Melchizedek's day siku ya Melkizedeki, and the day of light. na siku ya nuru. Now you can tell them, Sasa mnaweza kuambia, I have heard from the Lord. nimesikia kutoka kwa Bwana. The Lord calls it Melchizedek's day. Bwana huiita siku ya Melkizedeki, And in any case, na hata hivyo it is the day of light. ndiyo siku ya nuru. Now listen very carefully. Sasa sikiza kwa umakinifu. We have seen also Tumeona pia
in John chapter 1, katika Yohana mlango wa kwanza, that he says, and that word became the life of men. kwamba hilo neno likafanyika ndio uzima wa mwanadamu. That is amazing. Hiyo inashangaza. Life. Uzima. But I know Lakini ninajua that the reign of Melchizedek ya kwamba utawala wa Melkizedeki and his priesthood na ukuhani wake is eternal. ni wa milele. And so if that day of Melchizedek Na kwa hivyo iwapo hiyo siku ya Melkizedeki is going to be the day of light, inaenda kukuwa ndio siku ya nuru, the day of life, siku ya uzima, then it must be basi lazima iwe the day of eternal life. ni siku ya uzima wa milele. Now listen to this. Sasa sikiza haya. Eternal life. Uzima wa milele. How? Jinsi gani? Because Kwa sababu the wages of sin mshahara wa dhambi is death. ni mauti. And yet, Na ili hali in 1 Corinthians katika Wakorintho wa kwanza chapter 15, mlango wa 15 beginning verse 50 kuanzia mstari wa 50 to verse 56, hadi mstari wa 56, again, tena 1 Corinthians Wakorintho wa kwanza chapter 15, mlango wa 15 verses 50 mstari wa 50 to verse 56. hadi mstari wa 56. The Lord is describing the day of the wedding of the Lamb. Bwana anaielezea siku ya harusi ya mwana kondoo. He is describing the day of rapture. Anaielezea siku ya unyakuzi. The day when the Lord will take the church. Siku ambayo Bwana alitalichukua kanisa. Let us read 1 Corinthians 15. Wacha tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. I declare to you, brothers, Ndugu zangu, nisemalo ni hili, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, kwamba nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, nor does the perishable inherit the imperishable. wala kuharibika kurithi kutoharibika. Listen, Sikilizeni, I tell you a mystery. na waambieni siri. We will not all sleep, Sote hatutalala, but we will all be changed. lakini sote tutabadilishwa In a flash, ghafla, in the twinkling of an eye, kufumba na kufumbua jicho, at the last trumpet. parapanda ya mwisho itakapolia. For the trumpet will sound, Kwa kuwa parapanda italia, and the dead will be raised imperishable, nao wafu watafufuliwa na miili isiyoharibika, and we will be changed. nasi tutabadilishwa. For the perishable Kwa maana mwili huu wa kuharibika must clothe itself with the imperishable, lazima uvae kutokuharibika, and the mortal nao huu wa kufa with immortality. lazima uvae kutokufa. Verse 54. Mstari wa 54. When the perishable has been clothed with imperishable, Kwa hiyo mwili huu wa kuharibika utakapovaa kutokuharibika, and the mortal with immortality, nao huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, then the saying that is written will come true. ndipo lile neno lililoandikwa litakapotimia. Death has been swallowed up in victory. Mauti imemezwa kwa kushinda.